jinsi unavyoniona, sehemu ambayo nimesimama, nimeweza kufika kwao nyumbani na binti anayeimba nyimbo za gospel anakwenda kwa jina ya Promise Chebet, na muda sio mrefu tutaenda kukujuza, tunaenda kupiga naye story ili tuweze kukujuza wewe mpenzi mtazamaji ameanzia wapi safari yake ya uimbaji na ana matumaini gani yeye akiwa kama binti mdogo kuhusiana na kipaji chake cha uimbaji. Odi. Habari mtoto mzuri? Mzuri. Uko? Ndio. Nimepata wazazi wapo? Ndio. Nani yuko? Mama na baba. Wako ndani? Ndio. Unaitwa nani? Naitwa Promise Chebet. So. Karibu. Habari zenu? Mzuri sana. Karibu. Tumeweza sana kufika. Na tunamuona Promise Chebet yuko hapa, hata ndo amenipokea, ni jambo la furaha sana. Kwa hivyo ngoja tuone tuzungumze naye moja mbili tatu ili wapenzi watazamaji wamekuwa wakijiuliza tutampata vipi, kabidi tufunge safari ya kuweza kuja kuonana naye. Kwa hivyo pia tumefika na tunashukuru kwa kutukaribisha. Asanteni. Karibu sana. Of course, kwa majina naitwa Hamolava, King of Plomo. Karibu kwenye kipindi cha Sauti ya Kitaa Online TV. Kuonyesha ni jinsi gani tunakujali, tunaweza kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kuweza kukutafutia habari yawe mpenzi mtazamaji, uweze kufahamu ni nini ambacho kinajiri. Na siku ya leo tupo nje ya mtaa, tupo Nalo County. Baada tu ya kupata tetesi na kuona baadhi ya clip ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mtoto mdogo ambaye ni msanii wa nyimbo za injili gospel anayejulikana kwa jina la Promise Chebet, tukaona so issue tuweze kumtafuta tupige naye story, kwa sababu sio kitu cha kawaida kuona mtoto mwenye umri huo kuweza kupenda sanaa na kuifanya inaonekana ikiwa kwenye ubora kabisa. Tukaona ngoja tuende tupige naye story tuweze kufahamu ya kwamba aligundua vipi ana kipaji cha uimbaji, na angependa pia kuwashauri nini watoto wenzake ili wasiweze kukata tamaa, waendelee kujituma kama jinsi anavyojituma yeye. Kama nilivyoweza kusema hapo awali, nimefunga safari kwa ajili ya kumtafuta mtoto ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za gospel anayekwenda kwa jina la Promise Chebet, na hivi sasa tunavyozungumza nipo naye hapa, naenda kupiga naye story ili uweze kutambua mawili matatu kutokana na maisha yake ya sanaa, ilikuwaje mpaka akawa mwimbaji na labda yeye anategemea nini. Mambo? Poa. Unaitwa nani? Naitwa Promise Chebet. Promise Chebet, unasoma? Ndio. Unasoma shule gani? El Karen Pefa. El Karen Pefa. Darasa la ngapi? La 4. Darasa la 4. Kuna video ambazo nimekuwa nikiziona kwenye grupu za WhatsApp na nimekuwa nikikuona pia kwa page za Facebook. Umekuwa ukitrend sana, nyimbo zako zinafanya vizuri. Nikaona ngoja nifunge safari nije kukutafuta ili wapenzi watazamaji wajue ni nini ambacho kilikuvutia wewe kama mtoto ukapenda nyimbo za gospel na sio nyimbo zingine. Nilipenda nyimbo za gospel kupitia msanii mmoja anaitwa Florence Adeni. Ninapenda nyimbo zake sana. Unapenda nyimbo zake? Na ulimfahamu vipi Florence? Yani ulikuwa unaona nyimbo zake wapi ndio ukaanza kumfuatilia? Niliona kwa simu ya mamangu. Ndio. Ya, na unaweza ukatutajia nyimbo yake moja ambayo unaipenda au unaweza ukataja nyimbo zake zote? Ndio. Moja inaitwa Inuka. Inuka. Ingine inaitwa Funguo. Funguo. La mwisho inaitwa Kibali. Kibali. Ndiyo. Na katika hizo nyimbo zote, na umesema kwamba umekuwa ukimfuatilia sana, kutakuwa na nyimbo ambayo labda inakuvutia wewe sana ambayo ilisababisha wewe uanze kuimba kama yeye, labda ni nyimbo gani? Inaitwa Inuka. Inaitwa Inuka.
Na sasa hivi huenda labda Florence Adiene anakutazama vyema, ungependa labda kumpatia ujumbe gani, kwa sababu ni mtu ambaye amekuinspire wewe mpaka umetamani kuimba nyimbo za gospel? Mimi namwambia tu aendelee hivyo hivyo na asikate tamaa. Asikate tamaa, si ndio? Na ukipata nafasi sasa hivi ya kimfano, Florence Adiene labda akisikia ujumbe wako na akaamua kufanya na wewe nyimbo, utajisikiaje wewe? Utajisikia vizuri. Utajisikia vizuri. Ndio. Kwa nini? Kwa sababu napenda wimbo zake na napenda vile anajitia moyo. Na pia kuna watoto ambao wanakutazama sasa hivi, huenda wako na ndoto za kuja kuwa kama wewe au walitamani sana wangekuwa kama wewe, labda unawashauri nini watoto wenzako? Wasikate tamaa. Wasikate tamaa. Ndio. Na umeokoka? Ndio. Unaenda kanisa gani? El Carmen Prefer Church. Na Promise Chebet, kama jinsi ambavyo umeweza kueleza, wapenzi watazamaji wamekupata vyema, labda ningependa kukuuliza ya kwamba toka ulianza kuimba hivi na pia unasoma shuleni, umesema wewe unasoma, je, wanafunzi wenzako wanakuonaje pale shuleni, kwa sababu wewe unaimba na bado unajihusisha na masomo, wanakuchukuliaje pale kwenye mazingira ya shule? Wanachukulia tu kama watoto wenzao. Kama watoto wenzao. I mean bado mnapendana na unaendeleza masomo vizuri na pia unaendeleza kipaji chako cha uimbaji, si hivyo? Ndio. Na je, kuna mtu yoyote ambaye alishawahi kukutafuta na kuweza kukupatia support ya kwamba unaimba kama kiongozi? Hapana. Support yako unaipata wapi ya kurekodi nyimbo pamoja na video? Kwa wazazi wangu. Wazazi wako ndo wanakusupport? Ndio. Na ikitokea leo hii akatokea mtu akasema nataka kushike mkono ili uweze kutimiza ndoto zako za uimbaji, labda utajisikia vipi? Utajisikia vizuri. Utajisikia vizuri. Ndio. Pia vile vile Promise Chebet, kuna baadhi ya watoto nimekueleza wanakutazama kwenye kipindi cha Sauti ya Kitaa Online TV, na vile vile pia kuna wazazi ambao wanakutazama, labda ungependa kuwapatia ujumbe gani? Ningependa kuambia waokoke, wapende kuenda kanisani na wamtumainie Bwana. Amina, ubarikiwe sana. Na pia wapenzi watazamaji wangependa kufahamu ya kwamba umeimba nyimbo ngapi mpaka kufikia sasa hivi? Unaweza ukatutajia hata majina? Ya kwanza inaitwa Nifungulie Njia. Ya pili Natamani Kusonga. Ya tatu Mungu Anastahili. Ya nne Ninakushukuru Mungu. Ya tano Hayawani. Da, nimekukubali sana. Wewe ni mkali, una album? Hapana. Haijafika bado album? Ndio. Ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utafikisha, sawa? Ndio. Na pia tungependa kufahamu ya kwamba kwenye mitandao ya kijamii unapatikana kwa jina gani? Jina yangu ya mtandao ni Promise Chebet. Kwa YouTube? Pia. Facebook? Ni Promise Chebet. Pia na Instagram ni Promise Chebet. Ndio. Na pia ungependa kuomba nini wapenzi watazamaji? Ungependa kuambia wamtumainie Bwana, wakuwa wanaenda kanisani, na pia wasifungie talanta yao. Ninawaomba mnisupport kwa kusubscribe channel yangu, mshare na pia mlike. Okay. Kama tulivyoweza kusikia kutoka kwa mwimbaji wa gospel Promise Chebet, ameweza kuzungumza mengi ambayo pia yameweza kunigusa mimi kama mtangazaji. Ameweza kusema ya kwamba anaomba support yenu, bila support yenu haizi akafika sehemu yoyote ile. Muweze kuingia kwenye channel yake ya YouTube, muweze kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Vile vile hajaacha nyuma kusisitiza ya kwamba watu washikilie dini na washikilie neno la Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye anaamini kwamba Mwenyezi Mungu ndio kila kitu, na amewasii pia watoto wenzake waweze kwenda kanisani na kufata vitu ambavyo ni vya maadili mema ili waweze kufanikiwa maishani mwao. Asanteni.
kama tulivyoweza kukujuza, tuliweza kufika nyumbani kwa msanii mdogo anayeimba nyimbo za injili, Promise Chebet, na pia tuliweza kupata wazazi wake ambaye alikuwepo babake mzazi pamoja na mama yake. Na baada ya kuwa tumefanya interview, pia tukaona so issue tuweze kutoka nje ya mji kidogo. Tumetembea kwenye mlima hapa, jinsi unavyotazama tupo kwenye kilele cha mlima ambao unapatikana maeneo ya Rolgorian, na ninakwenda kumuuliza babake maswali mawili pia aweze kutupatia mwanga kuhusiana na jinsi mtoto wake anavyofanya vizuri kwenye sanaa yake pamoja na masomo. Kaka, mambo vipi? Poa bro. Kwa majina unajulikana kama nani? Kwa majina unajulikana kama David Kurgat. Okay, kaka David, wapenzi watazamaji wanakutazama vyema sana na wamekuwa wakifuatilia mwanao sana kwa ukaribu na kuweza kuona vitu ambavyo wanavifanya. Labda ningependa kukuuliza tu swali moja, ya kwamba uligunduaje huyu mtoto kwamba alikuwa na kipaji cha uimbaji? Promise, kulingana na vile nimemuona tangu akiwa mtoto, alikuwa anapenda sana kuchukua simu, anajirecord zile nyimbo anapenda kuimba. Sasa mimi nikikuja juni napata amesha record nyimbo zake. Sasa tumekuwa tukifuatilia mpaka wakati fulani tukasema acha tumpeleke studio tuone kama pia anaweza akafanya nyimbo zake. Na tulipompeleka studio, hata producer naye akashangazwa, akasema kumbe mtoto anaweza akaimba. So hapo ndio alianzia na akaanza kuimba hivyo hivyo tu. Na pia nilivyoweza kupiga story na Promise Chebet mwenyewe, ameweza kuzungumza vitu vingi na amefunguka, na kuna sehemu ambayo aliweza kusema kwamba amekuwa akimfuatilia sana mwimbaji wa nyimbo za injili anayekwenda kwa jina la Florence Adenye, amekuwa akifuatilia nyimbo zake sana. Je, wewe hii taarifa ulikuwa ulishawahi pata kwamba yeye ndo anamuinspire ama unaizungumzia vipi? Okay, kulingana na vile yeye amekuwa akiimba nyimbo, anapenda kurekodi zile nyimbo za Florence. Ukipata zile nyimbo ana record kwa simu yake, ni Florence, maybe anaimba ile backup ile yake. So Florence amekuwa akimuinspire sana. Hata wakati anaenda kanisani anapoimba pale, anapenda kuimba zile nyimbo za Florence, Inuka, sijui Kibali, zile nyimbo. Okay, ni jambo jema sana. Na kuna baadhi ya wazazi ambao wanakutazama, lakini pia tumefurahia sana kwa jinsi ambavyo ulivyogundua mtoto ana kipaji, uliamua kumshika mkono na kuweza kumfikisha kwenye studio ambapo wazazi wengine hawaamini katika kipaji. Je, wewe ungependa kuwatumia ujumbe gani? Okay, ninaelezea wazazi, kulingana na huu wakati unafaa uangalie mtoto kutoka akiwa mdogo, uangalie ana talanta ipi. Kwa sababu sasa kama Promise, ukiona talanta yake ni ile akona ile uimbaji, akona ujasiri. Anaweza ongea mbele ya kanisa, achukue mic aongee. So akawa hiyo ujasiri unafaa uikuze. I mean ile talanta unafaa uikuze hivi kwamba aonekane ya kwamba kama anaweza akaimba kama vile tumefanya kwa Promise. Wazazi naweza waelezea kwamba wasiwache watoto wao hivi. Watoto wengi wanapotelea kwa njia mingi ambazo hazifai, lakini wazazi mkishikilia wale watoto wanaweza wakafanya mambo makubwa. Okay, pia ni jambo jema kwa jinsi ambavyo umezungumza, na pia tungependa kufahamu ya kwamba ameweza kuzungumza pia na kushauri watu waende kanisani, kwa maana kwamba ni mtu ambaye anapenda dini na ni mtu pia anapenda kanisa. Na je, tungependa kufahamu ya kwamba kanisa inamsupport au imemweka kwenye ukaribu gani kama mtoto kwa ajili ya kumkusanya na kuweza kumjenga? Okay, jambo lingine ambalo ningependa pia kuzungumzia ni Promise, yeye ndiye alinifanya hata nikaenda kanisa. Kwa sababu hata Jumapili wakati nilikuwa labda na shughuli zangu, ananiambia baba tuende kanisa. So ni jambo zuri sana. Kanisa pia imemshikilia overseer wetu ambaye labda amekuwa mtu wa karibu sana, amekuwa akimkuza, amekuwa yani akimpea moyo. Na pia kanisa imemshikilia sana. Na je, kuna kiongozi yoyote ambaye alishawahi kuona kipaji cha huyu mtoto akajaribu kuweza kukufuatilia labda kuonyesha kwamba ana uwezo wa kupeleka mkono wote ule? Kwa saizi bado, ila ni ile amekuwa shule sana, sasa kubalance masomo na uimbaji, sasa unapata muda mwingi yako shuleni. Anapopata labda nafasi ni labda kwa crusade kwa nini, lakini ajefunguka ile ya kupata kufunguka kupata support. Lakini tuko na hiyo hope ya kwamba muda unavyosonga na nyimbo anapoendelea kurekodi zile nyimbo zake ataelekea mahali.
Labda tungependa pia kumjua mama yupo hapa, angependa kuzungumza tu, watu wafahamu unakwenda kwa jina gani. Naitwa Juliet David, mimi ndio mama mzazi wa Promise Chebet. Hongera sana mamangu kwa kumlea mtoto kwenye maadili ambayo ni mema, na tumemkubali sana. Kama tulivyoweza kusikia alivyoweza kujitambulisha, huyo ni mama yake mzazi wa Promise Chebet, na naenda kumwelekezea babake mzazi aweze kuzungumza jambo la mwisho kwa wapenzi watazamaji wa Sauti ya Kitaa Online TV. Ningeomba mpe Promise support kwa YouTube, kuna page ya Facebook, kuna page YouTube, muende msearch Promise Chebet, mtampata pale kwa YouTube, msubscribe, mlike na mshare. Hayo ndo mambo tulioweza kuyasikiza, yameweza kutugusa sisi pia kuhusiana na huyo mtoto anayepambania kipaji chake cha uimbaji. Pia ningependa tu kuwasii wapenzi watazamaji ya kwamba mtu akiwa mmoja ana uwezo wa kuongea, isipokuwa watu wanapokuwa wengi wanakuwa na uwezo wa kuzungumza. Kwa hivyo familia imeweza kukuomba support, mpenzi mtazamaji, uweze kupita kwenye page ya Facebook ya huyo mtoto, search Promise Chebet, kwenye ukurasa wake pia wa YouTube channel anatumia Promise Chebet vile vile, uweze kulike, kusubscribe kwenye channel yake ili mtoto huyu aweze kutimiza ndoto zake. Asanteni.